Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nimewaandalia mapishi ya matoke. Ndizi za matoke. Na hivi ndio ndizi zetu zitakavyofanana. Kwa hivyo, karibuni sana jikoni. Mapishi yetu ya leo tutahitaji matoke, viazi, nyanya, kitunguu, karoti, kitunguu thomu, tangawizi mbichi, nyama, mafuta ya kupikia, chumvi na pilipili manga. Okay, kwa hivyo sasa tuanze kuchemsha nyama yetu na tuchambue vitu vyote hivi kisha turudi tena. Okay, tuchemshe nyama yetu. Tutaweka nyama kwa sufuria yako, tuweke chumvi. Tuweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi. Tuweke pilipili manga. Tuweke na maji kidogo. Alafu tufinike hadi iive kwanza. Kule kwetu Bukoba twachambua ndizi hivi. Inakuwa rahisi sana kutoa. Alafu unachukua kisu chako. Unaparapara juu kama hivi sasa. Matoke yako yanakuwa mazuri. Hayawi meusi. Tumemaliza kuchambua ndizi zetu, viazi, tomato, vitunguu, karoti. Sasa tunaanza kukaranga. Nyama yetu iko hapa imeiva tayari. Kwa hivyo sasa nimeweka mafuta katika sufuria yangu hapa hivi. Alafu tutaweka vitunguu vetu. Tuvipike hadi viive. Okay, sasa nitaweka kitunguu saumu tena na tangawizi mbichi. Alafu nitaweka viazi. Na pia nitaweka chumvi. Roga vizuri. Alafu tunafinika. Sasa naweka nyanya. Na nimeweka viazi kwanza kwa sababu matoke huwa yanaiva haraka. Na viazi pia ukikaranga na mafuta huwa unapata ladha nzuri sana. Sasa tutafunika tena tungoje nyanya zipate kuiva. Nitaweka manjano ukipenda, lakini sio lazima kama haupendi. Curry powder. Hii ni curry powder nimeweka. Ukipenda unaweza weka, kama haupendi curry powder si lazima uweke. Utaweka nyanya ya kopo. Lakini kama hautaki pia si lazima uweke. Hii itakuongezea rojo lako lipate kuwa nzito. Alafu sasa nitaweka karoti. Na tutaweka nyama. Alafu sasa hapa nitaongeza maji. Nitaongeza maji. Alafu sasa tunaweka matoke yetu. Tunaweka ndizi zetu kama hivyo. Tutaongeza maji vizuri kama hivyo.
Alafu sasa nitafunika ndizi zetu zipate kuiva. Matoke ukiyapika hivi hayawi magumu. Okay, matoke yetu inaendelea kuiva. Tutayafunika. Tuache yaive. Okay, ndizi zetu zipo tayari. Kwa hivyo sasa tunaipua. Sasa tunapakua ndizi zetu. Ndizi zetu zimeiva vizuri sana. Natumai mtazipenda sana. Mtapenda sana recipe yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo kama uja subscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment, na pia ushare kwa wapendao, ili na wao waweze kuona video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Utamu hapa kama wote. Yeah.